Sasa pengine hasa tumekuwa tukisikia kuhusu chatgpt namna gani sijui nini. Tumekuwa tukisikia mambo mengi, lakini maybe haujui namna gani inafanya kazi, namna gani inaweza kukurahisishia maisha yako kila siku. Ukiwa kama content creator, ukiwa kama mfanyabiashara, chatgpt ni akili bandia ambayo inaweza kukusaidia kazi zako karibu zote. So, ili make sure unaangalia video hii mpaka mwisho, kingine make sure unatufollow. Okay, task ni simple kabisa. Utaweza kuingia kwenye browser yako yote unayotumia. Mfano mimi natumia Google Chrome. Baada ya hapo tunafuata process inayofuata. Kwa mara yako kwanza utaingia kwenye search. Okay, mimi hapa nita search kitu kifuatacho. Nita search chatgpt chat.openai.com. Baada ya hapo uta click. Hii ni kitonga kabisa. So utakuwa unauliza swali lako lolote. Kwa mfano, jinsi ya kuanzisha biashara mtandaoni. So ukiuliza automatic inaanza kujenerate majibu hayo hapo kwa umakini kabisa. So inakuwa ngoja tutasoma pointi zake kabisa, tuangalie je inafanya sawa sawa na tulichokiuliza. So hii inakuwa inarahisisha mambo yako mengi. So kama ni mwanafunzi uko chuo, au kama ni una biashara zako, au kama unaandika mavitu yako, hii inakuwa inakusaidia unapokuwa na swali lolote. Ni tofauti na kuingia Google na kuanza kusearch. So hii imereplace mambo mengi. Mfano, kuanzisha biashara online ni njia kufikia wateja wengi zaidi. Umeona? Unaambiwa kwanza chagua wazo la biashara, fanya utafiti wa soko, tengeneza mpango wa biashara. Kingine unaambiwa chagua jina la biashara na usajili. Umeona? So huu ni mfano wa mambo mengi. Unaweza kuuliza maswali mengi na ikafanya kazi. So kariri kifuatacho chat.openai.com. So make sure unatufollow kuweza kupata update mbalimbali kama hizi.